Heshima si upuzi wala aishu shihazi tena usiona kazi uheshimu viongozi. Jambo moja ni muhimu, usia usiache ukarimu na usoni tabasamu, ndiyo nguzo ya nidhamu. Heshima kwa viongozi ndiyo jambo la msingi. Usijifanye fedhuli kambali na jeuri, tuwaheshimu kwa ari wa dini na serikali. Usijifanye fedhuli kambali bila heshima dosari ya kupasa ufikiri, kijana acha jeuri, zingatia maadili. Bila heshima dosari ya kupasa ufikiri, kijana zingatia maadili. Heshima kwa viongozi ndiyo jambo la
وبجانا خوالوهما عوساها وشيما يتهيدي في مهيما هشماي وقعيما وبجانا خوالوهما عوساها وشيما يتهيدي مهيما هشماي وقعيما Kitu chema.